Niache. Wewe mwanamke gani usitaka kusikia wewe? Mwanamke gani siyajua kuachwa? Nishakwambia sikutaki mamangu, sikutaki. Basi elewa Kiswahili. Naomba unisamehe. Nisamehe japo kidogo tu kidogo. Wewe mbona mara ngapi umekosea na nikusamehe? Kwani mimi mwisho kunisamehe kwa kosa hili tu? Sasa naomba unisikie uzuri. Kama ni mkataba mamangu ushaisha. Uhitajiki tena kwenye maisha yangu. Sikutaki, sikupendi na sitaki tujuane kuanzia leo. Sikupendi. Elewa Kiswahili. Ninakupenda, mimi siwezi kuishi bila wewe. Safi sana. Safi sana. Ukweli nilikuwa niko mbali na nyinyi, lakini kile kitu mlichonoshia hapa kimenivutia ili nisogee karibu yenu. Na mimi kwanza nihusike kwenye jambo linaloendelea hapa. Kijana, kwanza hongera sana. Nakusifu. Yaani nakusifu, wewe ni kijana ambaye unajitambua sana. Kijana ambaye una uwezo kusimamia msimamo wako vizuri. Yaani wakisema watafute vijana ambao ni majasiri, ambao unaweza kutumwa katika msitu mkubwa kwenda kutafuta simba, kumuua simba na kuja na ngozi au manyoya ya simba, wewe lazima uchukuliwe. Wewe ni jasiri, unaonesha msimamo wako pale pale. Yaani mtu anakulazimisha, binti mrembo kama huyu, nisamee, sirudi tena, lakini wewe bado umemkazia. Hongera sana kijana. Mimi nikusifu kwa hilo. Lakini nije kwako binti. Niseme kitu kimoja. Wewe ni binti ambaye unapaswa kupewa hongera, lakini pia unapaswa kupewa pole. Unapaswa kupewa hongera kwa nini? Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kujitolea kama hivi ulivyojitolea, kupiga magoti na kumwomba samahani kijana, tena mbele ya, yani niseme katika eneo ambalo ni la wazi kama hili. Ni wanawake wachache sana. Wewe unaonekana na mapenzi ya dhati sana kwa huyo kijana, isipokuwa kijana hajui thamani yako wewe. Kwa hiyo nimekupa hongera sana kwenye hilo. Lakini pole kwa sababu unatumia nguvu kubwa sana kumwaminisha mtu kama unampenda, hali ya kuwa mtu huyo hajui thamani ya mapenzi yako. Hajui hata ile chembe chembe ya upendo unaoonyesha kwake. Hii niseme nakupa pole sana. Na hii nguvu unayotumia sasa hivi hapa kumbembeleza huyo kijana, nguvu hii light kama ungekuwa unaitumia kwenye kuisukuma ukuta, basi labda hata siku moja ile ukuta ungetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nguvu hii unayotumia kumbembeleza huyu kijana hapa, labda ungechukua hata chuma ukakiweka kwenye meno, ukawa na kisaga taratibu, siku moja chuma kile labda kingesagika. Pole sana binti. Upasi kuumia kama jinsi unavyoumia. Labda nikuulize swali la mwisho. Je, huko tayari kuendelea kuumia kwa kijana huyu na kusubiri siku yako ya kufa taratibu kama mtu uliyekiwa sumu ya kufa kwa muda mrefu, au uko tayari kuwa na mimi single boy niliotumwa kwako? Niko tayari. Ngoja kwanza. Sijajua waje hapa kufanyaje. Waje hapa kutuhubiri, kutochanisha au kufanyaje? Sijajua wewe ni nani kwanza. Unataka kujua kama mimi ni nani? Mimi ni kijana mpole, mtulivu, niliotumwa na malaika ili kuja kumtoa huyu dada katika mazingira magumu anayoyapitia kama haya. Okay. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje labda? Cha kwanza kabisa nataka nimtoe dada katika mazingira magumu anayoyapitia. Hebu mtoto mzuri kama wewe, pole sana, amka. Wanawake warembo kama nyinyi hampaswi kuumia na kupiga magoti kwa muda mrefu sana. Sawa? Iko hivyo. Na nizungumze tu kitu kimoja, hauna muda wa kupoteza zaidi. Sababu muda unazidi kupoteza hapa, utakuwa ni muda labda unakaribisha kifo chako muda si mrefu. Kwa hiyo binti, labda nikuulize kitu. Uko tayari kuondoka na mimi? Nipo tayari. Wow. Mpenzi, please. Please. Nishakusamea mamangu. Please, naomba tuna nyumbani. Please. Haiwezekani kabisa. Mimi kurudi kwako hiyo sahau. Wakati niko nimekupigia magoti chini hapa, nalia, naomba msamaha. Mpenzi wangu nisamee. Turudi kama zamani. Lakini ulishindwa hata kuniangalia machoni. Ulishindwa kabisa. Ulichosema kwamba mimi na wewe inatosha. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba inatosha.
Usifanye kitu kwa sababu umemwona mtu yani yuko hapa kwa ajili ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo yani fanya kitu kutoka moyoni. Kwa kama ulishaamua kumove on na ulinikataa kabisa, kwa tafadhali tuishi hapa. Naomba niondoke na huyo kijana ambaye ametumwa na malaika kuja kunisaidia kuniokoa kwenye hili tatizo. Tafadhali. Kijana